Sipi mwieka nikaba shingoni. Mapenzi unaniweza sana, sana. Nikipenda sipenda gitena, tena, tena. Kwa koma danga ya nadema, kema. Stop. Ndoto ambazo zina malengo ni kukurupuka, lakini ndoto kuwa na ndoto zaidi ya moja ni ile kwamba unajaribu wiki, unaona mwisho wake ni mbaya. Lazima ushifti bro, yani lazima ushifti. What? Bro, what are you talking about, man? Unaenda dada mambo ile anakujibu kwa nyodo kwa sababu huko anaendelea na safari. Utaambia bwana kweli umependeza kama umependeza kweli lakini. Hajapendeza bwana anataka namba. How comes kwamba hajapendeza na nataka namba? Sasa ngafanya blind dating bro. Cha Mungu, sajue mwenye hofu ya Mungu. Unaweza kumjua kwa simu moja. Kupata namba kwa simu moja unaweza kupata, lakini unaweza kumjua kwamba huyu anasali kwa simu moja. Jana anamcha Mungu atakuuliza umeenda church. Na yeye sio kwamba umeenda church, kumbe yeye mwenyewe amekuuliza tu ile kwamba unajua ana fake. Kwa hela ambao niko nayo, ah mimi natembea bagu. Vizuri vinakuja kila siku. Hiyo vita yani ya dunia bagu wewe, unaongea nini? Kama kondo unajua wewe, sasa bora nitembee kwa miguu. Ningenitoke hadi nikapale daladala leo silipi. Kondo unajua wewe? Ni au Mimi mtu mzima. Mimi nienda kazini. Sina nauli. Yuko kazini kama mimi napoenda kazini. Sasa leo napoenda sina hela hivi kwamba nikapande daladala nisimlipe. Sasa ni hata nikipigwa na kwa nini nipigwa kweli? She come daddy, 90 lemon, cause she never get tired. Whenever I try.